kumwambia that she is on the right course, kwamba ako mahali pazuri. You can know she is in the right course because in this family the one translating is a full gospel pastor. Yes. Walisa nasifiwe. Nataka niseme kwamba ingawa mimi ni mkalimani lakini ni wa full gospel. Amen. Amen. And that's why I'm saying that if there's peace in this home, unaponena katika familia hii, Jesus said peace be with you. Anasema kwamba amani iwe nanyi. And Jesus say I pray that you may be united. Na Kristo anasema nawaombea ili muwe na umoja. Amen. Amen. So that is the peace we have come to bring to this home. Hiyo ndo amani ambayo tumekuja kuleta katika familia. Serve Christ wherever you are. Tumekieneni Mungu mahali mlipo. I'm not advocating you come to Israel. Sisemi kwamba mkuje kwa Israeli. Because even if you come to Israel, hata ukija Israeli, if you are just coming from another church, na umetoka katika kanisa lingine, there's nothing you have helped Jesus. Hakuna kitu ambacho umesaidia Yesu. Hallelujah. Hallelujah. We want people to come outside from where she was, brewing beer, to come to church. Tunataka watu watoke nje wala wajaokoka kisha wakuje kanisani wamtumikie Mungu. Hallelujah. Hallelujah. So this now the true church of Christ. Hii ni kanisa kamili kwa Yesu Kristo. Because we have come from different doors to serve Christ. Tumetoka sehemu mbalimbali ili tumtumikie Kristo. And we belong together. Na sisi tu pamoja. Because in the body of Christ, maana katika kikao cha Mungu, which resembles the our normal bodies, ambaye inaashiria we must work together. Lazima tufanye kazi pamoja. Has any one of you complained that you have headache? Kuna mtu yote ambaye amelalamika kwamba unahisi maumivu? Or since you are born, have you ever had headache? Yes. Tangu uzaliwe umesikia maumivu? Yes. Have you ever diarrhea at one time? Umeweza kuendesha siku moja? Yes. When you went to the hospital, ulipoenda hospitali, and you are feeling headache, na unasikia maumivu, and the doctor asked you where are you feeling pain, daktari anakuuliza ni wapi unasikia maumivu, is it your head which told the doctor I'm the one feeling the pain, or it was your mouth? Ni kichwa ilieleza daktari ama ni mdomo kwamba nina maumivu? So your mouth was speaking on behalf of your head, isn't it? Mdomo iliongea kwa niaba ya kichwa. Did the legs tell the head I'm not sick, go to the hospital alone? Sijui miguu itaambia kichwa enda hospitali peke yako. Because I have no business with your headache. Maana sina biashara na kichwa. Your hands refuse to take medication on behalf of your headache. Mikono itakataa kufanya vile kichwa imesema. Na kupeana dawa kwa mdomo apeleke kwa kichwa kwa sababu mikono si mgonjwa. Wanafanya pamoja. Your legs will accompany the head. Let us go slowly though you are sick. Miguu itaweza kwenda pamoja na kwenda polepole. We will make sure you are safe. Nitahakikisha kwamba uko salama. Because the legs know if there's a problem in the head, the leg will not walk. Inajua kwamba miguu inaelewa kwamba kama kuna shida kwa kichwa. Hawezi kutembea. Kama kichwa na kugonga. Kwa mimi metite. Kwa hivyo miguu itasema twende tu. Those legs lengea peke tu ngea peke tu. Si kichwa ina affect miguu. Yeah. Kumnyandosa gelege. Na uwezi tena kutembea na bidii kama kichwa na gonga. Akapo hiyo ndo atego. Kwa hivyo pole. Ibendi mutia. Hata mama ukiwa na mimba unaweza kutembea namna hii. Ako kwa nyingi zaidi sasa kwa hiyo te iman go una taka. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ila sana tisho. Si mpaka miguu ichunge kitu kwa tumbo. Au uri gelegine mite moye. Na pia macho.